Karibu mpenzi mtazamaji wa Heart Sport. Na leo nawaletea alichokisema mchambuzi nguli kabisa wa Wasafi FM juu ya usajili wa mdogo Shekhani Ibrahim ambaye amejiunga na Young Africans akitokea kule JKU ya Zanzibar. Edo Kumwembe yeye amesema ya kwamba kwanza inakuwa ni ngumu sana kuona vigogo wanagombea mchezaji. Ukiona mchezaji anagombewa basi ujue kuna kitu anacho. Na hii ikamfanya yeye atoke na kwenda kujaribu kumwangalia mchezaji huyo, kutafuta video zake. Na akawa anasema nimetazama video zake kwa haraka haraka, anaonekana ana kitu, umbo kubwa, kasi, umiliki wa mpira na ana matumizi mazuri ya miguu yote miwili. Hapa karibuni Zanzibar imepotea katika ramani ya soka, haitoi wachezaji wengi mahiri kama ilivyokuwa zamani. Zamani Zanzibar ingeweza kuzoa hadi wachezaji wanne wanaoanza katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Master hawa walikuwa wanatokea Malindi, KMKM, Small Simba, Jamhuri na Mlandege. Msimu uliopita nilikuwa naifuatilia ligi ya Zanzibar, sikuona vipaji vya ajabu. Baadaye akatokea Ibrahim Baga ambaye sijui Yanga walimwonea wapi. Na wiki iliyopita wakubwa wamekimbizana kwa Shekhani. Inatokea kwa nadra sana kwa wakubwa kuvutana na mchezaji mmoja kutoka ligi ya Zanzibar ya leo. Vipaji ni bidhaa adhimu Zanzibar ya siku hizi. Na sasa anajiuliza kama Shekhani atakuwa Feitoto mwingine katika soka ligi kuu ama Geoffrey Mwashuya, ni kipi akitakwenda kutokea kwa wachezaji wengine ambao wanakipiga katika ligi hiyo. Maana yake hapa mtazamo wa Edo yeye inaonyesha kabisa kabisa ashakubaliana ana kiwango ambacho amekionyesha bwa mdogo huyu Shekhani, japo kwa mechi chache ambazo amemuona kule Sekafa na kujaribu kumfuatilia katika video mbalimbali amemuona na kitu. Na wewe unaonaje kuhusiana na usajili huu? Yanga wamelamba dume au wamepigwa? Yote ni kujaribu kuchagiza kuhusiana na usajili huu ambao ulikuwa na hekaheka nyingi mno. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.